akamurukaruka hivi. Hebu kalia hapa kwa kifikifi. Malikuwa na kifikifi na ndelefa ya kifikifi. Mzaha mzaha. Adu makajasa hapo. Makampiga makamuabia nataka kupeleka huyu mama wapi. Akastagaa kuogea. Akasimama hivi. Bila ya kufahamu ulikuwa mwanzo wa kukanyaga kizingiti cha ufanisi. Ni Alice Wambui kutoka eneo la Maragi, kaunti ya Murang'a. Anajulikana sana kwa kushuhudia kisa cha afisa wa polisi mlevi aliyekuwa akimnyanyasa mwanamke karibu na eneo lake la kazi. Nikiingia kwa polisi nikaona watu wa media wakaniambia niongee ule mimi nimeona. Sasa mimi nikasukua hiyo earphone na nikaongea kwa sababu nimeona na macho yangu hivi, na nikaongea kabisa ule mimi nimeona. Kutokana na umaarufu wake amefanya matangazo kadha ya biashara, jambo ambalo Alice anasema ni miujiza ya Mungu kwake. Hii mesa yangu imebaridishika na ilikuwa poa na nimekaa mesa mzuri sana leo. Juu ya hiyo kusaidia hiyo mtu. Kando na Alice kutana na Jane Anyango kutoka eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu. Usemi wako kitumiwa na wengi hasa kwenye burudani na kusambaa kwa haraka kama moto kwenye kichaka kikavu. Serikali tafadhali. Niko saidi mbaya kabisa. Usemi huu umebadilisha taswira ya maisha yake. Angalau sasa msaada hatimaye uliwadia ila kupitia njia nyingine. Tangazo la kibiashara. Wasemao husema bahati ya mwenzio kamwe usilalie mlango wazi. Tafadhali serikali. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.